Leo mitambo kesho bomu, leo ngambo kesho home kama Vasco. Nivuje jasho ya toke machozi macho ni toke damu, kesho wandike story kama gospel. Hey, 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 wait. Would you stop chewing bubblegums and rapping at the same time? Na hii ni hip hop my man. Hey, hey, what's up everybody, it's official OG Munich. Hii ni hip hop my man. Tumekuwa na series kadhaa za hip hop na kupitia platform yetu ya YouTube. Anikana nimekutana na mwanangu hapa ambaye leo mtamfahamu, ambaye yeye ni mdau wa hip hop, anapenda sana hip hop, na leo nikasema nimcheke kwenye simu kwa sababu alinisanua kuhusu ngoma fulani hivi ambayo mimi nilijua Disaster kati ya Kionjo, kumbe ni alikuwa ameshirikishwa kwenye albamu ya Nash MC. Shemeji alikuwepo kipindi unachanga kibubu, pesa huna unakata mikungu, unapewa msaada na ndugu, na nyumbani wanakaanga mashudu, upo kijiwe tu unapanga mafungu, alikupa tafu leo umekuta visenti, unavimba unadinda, unatafuta kila mechi unachinja, familia ina nguvu na mke ana upendo, wewe unapita na kuku kama kicheche, si una pepo unachopewa ndicho, bila tamaa imekuja sio upewe moyo sio figo, haunataka hicho umekabidhiwa jiko, bado kiguu na njia, wewe unasema unachotaka kipo. Unaokota magoma store leo kono, kesho utaokota ngoma ifyo. Ujanja mwingi unajivika ukomando, na vipawa vingi utachachisha mboga bro. Mamba za kuzama pichaka kondoka na chinji, tulifanya tukacha kutoka kipindi. Chemeji siku watachoko unavyokosa vipindi. Nadhani jamaa naye atatuelezea ile ngoma na anauelewa upi kwenye hip hop. Bwana, mambo vipi ndugu yangu? Poa, inakwaje? Fresh sen. Fresh. Ah, kwanza mwangu tumefurahi sana. Leo umetufungulia podcast yetu hii ya hip hop. Maki tumekuwa tu tuna zile voice over, ila for the first time tumeingia studio sasa kwa ajili ya kushuti kipindi chetu. Ehe, kwanza nitamani kufahamu wewe ni nani? Unajihusisha na nini, vitu kama hivi? Ah, mimi jina langu nalotumia sana sana mitandaoni huko, napenda kujiita The Real MC. Ndio. The Real MC kwa maana ya kwamba si unajua mambo yetu ya hip hop hip hop, ukisema MC anajulikana ni mtu wa aina gani. Ah, kwa hiyo hembo mimi nito The Real MC. Sasa kuna mtu ambaye haelewi. Haelewi maana ya MC unamaanisha. Basi sio yeye MC mshereheshaji au na imekuwa hiyo imekuwa kawaida, watu wengi wanapenda kuniita MC MC, ila wanajiuliza sasa wewe unafanya shughuli za kwamba ni mshereheshaji au vipi? Lakini tunapozungumzia kwenye hip hop, MC ni mtu ambaye anaishi, yani ukiangalia ni nyimbo zake au nini, analeti na jamii moja kwa moja. Yaani tuseme ana uwezo wa kawaida. Maana kwenye hip hop tunasema kuna mtu ambaye ni rapper na kuna MC. Lakini ukisema MC ni mtu ambaye yani ana rap mambo ambayo vitu ambavyo vipo kwenye jamii iliyomzunguka moja kwa moja. Kwa hiyo MC ni mtu ambaye ana uwezo wa ziada kuliko rapper. Mtu yeyote anaweza akawa rapper. Lakini sio mtu yoyote anaweza kawa MC. Ile MC anaweza kawa rapa. Na siku zote MC lazima awe kwanza ni rapa. Ndio. Kwa hiyo yani ni kwamba tukizungumzia hapa kawaida malapa ni wengi kuliko ma MC. Nasonga kwenye msitu kisoja, huko kichwani nimeweka kitu kimoja. Pesa ni mtabibu, anatibu vidonda, nikikosa sio ni issue kungoja. Hii ni hip hop my man. Bwana, hizi ngoma zinapatikana pale kwenye page ya Disaster Vina. Ukihitaji kuipata uta search Disaster Vina. Hii ilikuwa ni album ambayo inaitwa The Vital, na hii ni wimbo wa wimbo unaitwa wimbo usio bora. Ndio. Kwanza labda tukiuelezea kwa nini wimbo usio bora. Ndio. Ukiangalia kwanza ili uone kwamba Disaster ni mwandishi ambaye pia anafikiria mbali. Ndio. Wimbo usio bora ukiangalia kwa watu labda wanaosoma Biblia. Mm. Kwa Biblia kuna kifungu ambacho kinaita wimbo ulio bora. Ndio. Lakini sasa yeye anafanya kinyume chake. Ndiyo. Wimbo usio bora. Kwenye Biblia wimbo ulio bora unaelezea yani mwanamke mazuri yake anayotenda labda kwa mke wake, kwa mume wake. Ndiyo. Au kwa mpenzi wake. Lakini sasa kwenye wimbo usio bora, Disaster Vina hii nyimbo yani ni kwamba ni kama amemuelezea mwanamke ambaye alikuwa mke wake, hasa katika ndoa, katikati amebadilika. Mwanzoni alikuwa yupo vizuri tu, ila ameenda anabadilika, tabia zinabadilika, kwa hiyo ndo anamchana huko sasa kwamba rudi nyumbani kapumzike. Mimi kwa kuongezea hapo naweza niseme kwamba wimbo ulio bora ni kitabu ambacho kipo kwenye Biblia, ambacho tulivyokuwa wadogo tulikuwa nakatazwa sana kusoma, kwamba usisome mambo fulani hivi ya kikubwa. Lakini nikaja nikaelewa kwamba ni kitabu ambacho kinaelezea maisha ya ndoa, ya wanandoa, ila kimeelezea mazuri zaidi au nini ufanye ili uwe bora kwenye ndoa yako.
najaribu kuelewa kwamba kwa nini Disaster amesema wimbo sio bora. Nadhani ni kwa sababu wimbo yani ile ni kwamba hii ndoa yake ya sasa sio bora. Yani yule mwanamke kuna sehemu hata hapo anasema kwamba namtaka mwanamke wa kwangu yule niliyempenda, sio wewe yule niliyempenda. Manake sio huyu wa sasa. Manake ile ya mwanzo ilikuwa ni wimbo ulio bora, lakini umebadilika, ndio maana sio bora tena. Ndio maana anambia rudi nyumbani ukapumzike. Tupe mistari, tupe mistari. Huo wimbo. Wimbo katika albamu hii ni wimbo wangu pendwa sana na upenda sana. Ndio. Mimi nashukuru sana. Sasa nadhani watu wataenda kuifuatilia hiyo wimbo sio bora. You ever watch lions at the zoo? You can always tell which ones were captured in the wild by the look in their eyes. The wild cat. She remembers running across the plain, the thrill of the hunt. 400 pounds of killing fury locked in a box. But after a while, her eyes start to close up. And you can tell her soul has died. Salam salam wanikae, salam salam wapwani, salam Afrika na kumulikae toke gizani. Sasa hii tukimbizane na time kwamba kwenye wimbo sio bora, kwa nini wimbo sio bora? Yaani ambao ndo unaipenda sana. Zipo nyingi nazozipenda, lakini hiyo ni moja ya nyimbo nazozipenda kwa sana. Nataka kuuliza, je, kilichopo mule labda kisha kukugusa, kisha kutokea au kuna namna? Na hiyo ni situation tu, unakuta sometimes upo na mtu alafu unaona kama anakusumbua, muda mwingine unatamani mwambie arudi akapumzike, akibadilika atarudi. Ukiona ameanza kuletea mambo ambayo sio, lakini mwanzoni mlikuwa mnaishi fresh tu. Unajua tena kama mnaishi lazima kuna ile kukwaruzana kufanya nini, kwa mambo kama hayo yakitokea. Ndio kama wewe mimi nikiangalia ni nyimbo ambayo inagusa watu wengi kikawaida tu katika maisha ya kiuhalisia. Bona lakini una mahusiano, si ndio? Mahusiano siwezi kusema sina, ninayo. Kwa hiyo sasa hivi tunaweka kwenye nyimbo gani ya Disaster? Mahusiano yako sasa hivi tunaweka kwenye nyimbo gani? Mahusiano yangu ni sasa nyimbo gani ukisikiliza inaendana na mahusiano yako? Tuachane nyimbo ya Disaster basi, hip hop yoyote ile ambayo ukisikiliza unasema hip hop inaendana na mahusiano yao. Labda kuna ngoma fulani hivi ya Once Incredible inaitwa Mlimbwende. Mlimbwende. Unaweza ukatumia kidogo. Mlimbwende ni ngoma ambayo wani amemsifia sana, yani amemsifia sana mwanamke mbele. Ngoma tu ya kumsifia. Kwa maana yake status yako sasa hivi una enjoy yani. Kunaonyesha kwamba upo kwenye hali ya kuenjoy. Alafu sema sasa amemsifia uzuri wa mtu aliye naye. Lakini pia kwenye nyimbo hizi za mahusiano hizi za hip hop, nyimbo gani ambayo uliwahi kuisikiliza ikaene labda ya kuhuzunisha au whatever, tukiachana na mahusiano yako ya sasa hivi? Kuna nyimbo gani ambayo huko nyuma ulisikiliza sasa hii mwana kanisema? Mfano mimi nishai kuattend show moja ya Disaster. Ilikuwa show ya Disaster, ilikuwa ni kina sauti, inaitwa kina sawazi kwa Mbeya. Mwana mmoja ilipopigwa atia namba 4, nadhani kama unaifahamu, akasema da, hii ngoma hii yani jamaa ameniimba kabisa yani. Au hiyo nimegusa wenyewe. Anajaribu kuangalia kama ameguswa na hatia namba 4. Labda Jasiri John alifanya vitu. Huyo jamaa. Mage Jasiri John alipitia wakati mgumu sana. Unajua kumpenda mwanamke ambaye hakupendi, anapenda pesa. Anapenda pesa. Yaani kiasi kwamba cha kuweza kuamua kwenda ugaibuni huko. Yaani unakuta ni kwamba aliguswa kwa namna ya kwamba yeye mtu aliyekuwa anampenda anapenda pesa. Ndio. Kuliko afu mshikaji labda yupo wali ya chini. Utakuta vitu kama hivyo. Okay, fine. Mimi kusema ngoma ambayo ilinigusa. Moja kwa moja ambayo niliona kabisa hii imenigusa. Sio lazima iwe ya Disaster, msanii yoyote. Ndio. Kwa haraka haraka hapa. Labda Fid Q Lo. Hey, wait. Anaitwa Lo. Unaweza kutupa style nini au sasa ndio jina. Mimi si au kutokea kumwaga au kumkea yule. Hiyo nyimbo nadhani kila mtu anaifahamu. Hiyo ina hiyo inafahamika. Hiyo ni kama roho inakuuma. Kwamba nakwambia mapenzi ni kama ligi ya mbuzi. Wengi wana cheat na kuwauza wachache wana play fair. Ya. Vitu kama hivyo. Kuna mistari hapo umenigusa. Hem play hiyo ngoma, replay hiyo ngoma. Sikiki roho ngoma fulani. Nilikuwa sijakuelewa. Unajua unahitaji roho. Unajua nyimbo zingine unaweza kuona zisikiliza ile ujui. Sasa tunajua kuna kwa umesikiliza ngoma. Naomba kwenye playlist yangu ikitoka sumu ya Fid Q inakuja roho. Hiyo kwa hiyo ni ngoma naikubali sana. Hem replay kidogo, listen album. Sasa ni shida sana.
CDQ bana na alikoga ndo disaster sasa hivi, si ndio? CDQ. CDQ hapo labda tukija kutaja kwenye moja ya waandishi wakali. Ni CDQ uweze kumwacha. Make pia kunaweza kwanza tusikilize kwanza. Nataka usikilize ili ujue kitu gani kilinigusa. Kwenye hii ngoma kuna mistari ambayo baadhi, kwa mfano kama ile anakuambia mapenzi yalinifanya nikaumbuka ninachoshukuru ya kuniua, yani kuna mistari fulani hivi ambayo unaangalia kwa wewe, kuna situation yani kuna muda kama hiyo nyimbo kidogo ilikugusa na ilikuwa ni situation ilikuja kwenye yani ilikuja, unajua mara nyingi watu waga akiumizwa ndo pale pale naye ana nyimbo zile zinakuja au ina si unajua ni vitu kama hivyo. Na hii ni hip hop my man. Ili tu umesema nje ya hip hop kitu gani ambacho kingine unapenda au unafanya? Napenda talent. Napenda sana kuangalia movie. Ndio. Yeah. Na napenda afu ninapoangalia movie, napenda hizo movie nilizoziangalia, natamani kama kila mtu aziangalie. Kwa mara nyingi mimi status zangu za kwaga zinahusu movie yani kama movie gani? Nashauri watu waangalie movie. Mimi nilikuwa sipendi movie. Ila nilikuwa napenda yani kunajua ile kitu labda mnaangalia movie fulani zimetafsiriwa sio nini, yani zile movie kama za kutafsiriwa tu. Kipindi hicho sababu tumeangalia sijui Legend of the Sika wakina nini wale wakina nini tumeangalia. Kuna movie ambazo ilikuwa kila mtu lazima uangalie, sijui City Hunter, kipindi hicho Spider-Man, yani kipindi hicho kutokana tu na trend. Ukisikia huko nini labda kama hivi ilivyotoka nani ile game nini? Inaitwa ile Squid Game wewe. Lazima kila mtu aangalie. Kuna movie ambazo ni trending kwamba usipoangalia kuna muda si unajua ile mmekutana labda mpo kama story kundi, story afu ukikosa kitu cha kuchangia kuhusu movie na kwao. Sasa mimi hicho nilifanya nikaanza kuangalia movie sana na nikajua napenda movie. Ilikuwa movie ya Money Heist kusema kweli. Money Heist. Ilinifanya nikapenda sana kuangalia movie. Na kutokana na hiyo movie mimi napenda movie sana za wizi wa benki. Wizi wa benki, masuala ya ujasusi. Nazipenda sana hizo movie. Niachana na movie hizo, hizo za ujasusi, napenda pia movie zinazohusu madawa. Madawa hizi afu za hizo movie azikushawishi huko kwa azinishawishi kwa sababu ukiangalia kwenye hizo movie nyingi zinaonyesha kwamba si unajua ile kwamba lazima uonyeshe upande mbaya ili baadaye uje ujue upande mzuri. Ndio kitu kama hicho kinachotokea. Kwa hiyo zinakuonyesha kwamba hiki sio kizuri. Make mwisho wa siku hizo movie nyingi ukiangalia unakuta wanaofanya hivyo mwisho wa siku wanaishia wapi, wanakamatwa, wanafanya nini. Kwa hiyo unajua kasi hapa nitazunguka kote haikufanya upate this is shortcut kwamba kumbe naweza nikauza tu madawa nini. Mwisho wa siku unajua sababu mwisho wa siku unajua ukiongelea mwisho wa siku unajua hata anayefanya wizi anaelewa mwisho wa siku ni wapi. Hata mwenyewe sasa hivi unaelewa mwisho wa siku unaweza ukaenda kaburini pia. Watu waga wazagi sana ule mwisho utakuwaje. Wao wanachojali kwamba hapa katikati tunaishije. Sawa, lakini mimi kusema kwamba movies zitanishawishi hapana. Hapana, zitanishawishi kwamba niingie kwenye hapana. Okay, la tukiongelea kwenye huu mwaka kwanza kulie albamu yako ni ipi ndio the best? Yaani albamu ya mwanamuziki ipapu gani ambaye? Albamu yani, ya toa ile kwanza. Kwa ujumla kwanza ngoja kabla hapo kwanza tujamaliza kwenye movie kwanza. Movie umesema ulikuwa unapenda kuangalia. Unajua kusimulia? Kusimulia pia ni kipaji kingine. Kwa sababu hivi tunasema utusimulie labda ukatusimulia hata kama movie itakuwa ngumu sana. Sio sana. Kusimulia sipo vizuri sana ila labda tu naweza labda nikasema movie fulani inahusu vitu fulani watu wakaitafute waangalie. Yaani sipo vizuri kwenye kusimulia. Napenda tu kushawishi watu wakaangalie. Kwa mara nyingi